sweet music. Yani matiti ya kilala mnatupostia uso. Jeshi la polisi kuamka asubuhi unajaza mafuta kwenye gari la serikali. Unachukua kodi za wananchi, unaweka mafuta, alafu naenda kuhangaika na wachungaji kuwakamata na kuwapeleka gerezani wakati majambazi na vibaka wamejazana mtaani. Ni kudhalilisha kazi ya jeshi. Yaani jeshi kuanza kushirika na maskofu na wakamata, unazunguka. Unawakamata waimbaji wa nyimbo za injili wanaoongea ukweli, wanaoimba vitu vilivyonyoka. Mnaanza kukamata wanaoimba nyimbo za kishetani, nyimbo zinazopromosha maadili ya Kitanzania. Watu wanaimba wa nyimbo wako uchiuchi, wanasifia vitu vya kishenzi. Alafu viongozi na wenyewe wakuta hapo kwenye mikutano. Hiyo manyimbo ni nyimbo naongea ni matusi, ni nyimbo ni ajabu ajabu, ni nyimbo naimba ushetani. Inavunja maadili ya taifa letu Tanzania, inavunja maadili ya watoto. Unakuta na viongozi na vitambi yao wanacheza. Alafu mtu anaimba vitu vya maana vile yeye kuanza kumkamata. Unajaza mafuta kodi za wananchi unazitumia kukamata mwimbaji wa nyimbo za injili. Unatumia kodi za wananchi kukamata mchungaji anayefundisha watu wasiwe vibaka, anayezuia watu kuwa majambazi. Kabisa jeshi la polisi, huo ni udhalilishaji. Mnazalilisha jeshi. Jeshi mnadili na vitu vigumu, mnadili na magaidi, mnadili na majambazi, mbaka wauza bangi, wauza gongo. Hao ndo mnadili nao. Unakuja kudili na askofu, unakuja kudili na mchungaji, unakuja kudili na mwimbaji wa nyimbo za injili, anaongea vitu vilivyonyoka vya kweli. Kama anaongea ubaa, ameimba vitu vya uongo, singefanya uchunguzi kwanza eh? Mtu ameimba watu wa Ngorongoro wanalia, kwani uongo umemna katika? Kwani uongo? Kwani haujui kama wewe mnakatika? Haujui kama wewe mnakatika? Na nyinyi viongozi mnatunyamazia tu, watu wanalalamika, watu wanalia, nyinyi mmenyamaza. Barikiwa amelia, nyinyi mmenyamaza. Mnatuona nyani? Kwani uongo? Kwani uongo? Mbona Mama Samia anasema mimi na chawa wangu? Na chawa wangu hivi mwanadamu, mwanadamu. Mtoto wa mama mwenzio, mtoto wa mama mwenzio unamuita chawa. Au unamuita chawa? Alafu ameimba unatuona nyani, yeye ndo anaongea. Alafu nyinyi mnajaza mafuta kwa kodi za wananchi. Wananchi wametoa kodi, alafu najaza mafuta naenda kumkamata mtu kama huyo. Umeshindwa kazi ya kudili na majambazi na mipaka wanaoibia serikali hela. Na mnatoa taarifa yeye kuna ubadhirifu wa pesa sio za serikali. Sio kuna watu gani wameiba hela, sio wameiba pesa ya miradi. Hiyo mijitu mnaiacha, alafu unahangaika na mwimbaji wa nyimbo za injili. Defender eh? Defender na mabunduki. Huo ni uzalishaji wa jeshi. Huko ni kuzalisha jeshi. Huko ni kuzalisha jeshi. Huko ni kuzalisha jeshi. Fanyeni vitu vinavyoeleweka. Acheni kutumika na nyie kama machawa tu. Ili mradi wakubwa amewatuma mnaendaenda. Mnakuja kupata madhara. Someni vitabu vya historia. Kuna watu walitumwa tu kafanyeni madhara kwa watu wenye haki. Walikutana na visanga, aliyekutuma hata pata madhara. Lakini wewe unaye jitu kila mamlaka, kila amri inayotoka juu. Wewe una jitu. Mwe mnaangalia na nyie. Na nyie mna akili, mwe mnaangalia. Huyu mwenye haki unaoji, tunamkamataje huyu mtu bwana mwenye haki? Mbona alichokiongea cha ukweli? Kwani uongo? Kwani nyie maskari hamjui kama mimi mnakatika? Kwani nyinyi maskari hamjui kama hii nchi inaongozwa na kiongozi ambao viongozi ambao hawana utu na ubinadamu? Kwani nyinyi hamjui? Kwani nyinyi hamjui kero ya umeme? Kwani nyinyi hamjui uwezo wa pesa? Kwani nyinyi hamjui ni madeni tu jaza, ni madeni kila siku ni madeni? Eh, tumejaza ni madeni. Hii nchi inaenda tu ovyo ovyo. Kwani nyinyi hamjui? Mbona kipindi cha Magufuli umeme ulikuwa ukatika? Alafu mtu anaimba umeme na katakata kero, wananchi tunaishi kwa shida. Unaenda kumkamata defend, unajaza mafuta kwa kodi za wananchi, unaenda kumkamata mtu anayeongea vitu vilivyo nyoka. Kama tena anaimba manyimbo ya kishetani, kama tena anaimba manyimbo machafu, unakuja kukamata mtu anayeimba nyimbo zisizo nyoka, nyimbo zinaongea ukweli, nyimbo zinaongea uhalisia wa wananchi, unaenda kumkamata. Tumefanya uchunguzi, watu wali Ngorongoro, wali Bagamoyo, wali kwani umeme haukatiki? Unakuja kulii Mbarikiwa, kwani ajalia kuchukua sehemu ifunga gerezani? Najua mna enjoy na kufurahia, mnashangilia sana, lakini furaha yenu ya kitambo kidogo. Na nyie maskari mnayetii tu, mnayetii kila agizo linalotoka juu. Chuki dhidi ya wananchi wema zinajaa kwenu nyinyi, sio waliowatuma. Nyinyi ndio mnajaza chupa, sababu mnakuja kuwapiga watu wasiokuwa na hatia, mnakamata watu bila hatia. Nyie ndio watu wanaofikia nyinyi. Waliowatuma wajui, wanawajua nyinyi, lakini Mungu anapoachia adhabu, hata nyinyi mtahusika sana kwenye hizo adhabu. Mtahusika sana kwenye hizo adhabu. Mimi ni wasi, msitumie jeshi la polisi kulidhalilisha kuwakamata watu wanaoongea ukweli. Msitumie jeshi la polisi kulidhalilisha. Anaongea uhalisia wa maisha ya watu, unaenda kumkamata. Mmekosa kazi ya kukamata majambazi. Kazi kwa watu wa kuwakamata maisha, mnakuja kukamata waimbaji wa nyimbo za injili. Mtuambie tu kama jambazi wameisha, basi mfutiwe kazi, kwamba maskari sasa hivi ni mwendo wa kula bata, ni mwendo wa kurelax, kwa sababu majambazi hamna wa kuwakamata, hamna. Wabaki tu waimbaji wa nyimbo za injili ndio mnaowakamata. Kama vibaka na majambazi na majizi ya hela yameisha, basi mtuambie, ili kama ni ajira tuwafutie.
Hey, muendelee tu kuishi tu mtaani kwa sababu kazi za kufanya hamna. Hakuja kuhangaika na watu waimbaji wa nyimbo za injili.